Chris. Kitale na wafunza ni kitu random sana. Thanks for the people who are subscribing. Who subscribe, who share, who like, who comment. Anything on the land. So anyway, guys, iki tine na hivi, unaanza na C. Okay, good. C na ishi kwa na string 5, fret 3, string 4, fret 2, string 2, fret 1. So, index finger, string 2, fret 1. Little finger, string 2, fret. This is string 2, fret 1, string 4, fret 2, string 5, fret 3. So, string 5, string 2, 3, and string 4. So, string 3, open string. String 4, nashikana middle finger. So now then string 5, fret 3. Hapo from C unaenda to F. Okay, I'd rather shika F hivi. So from C. So kuliko ushike zote unaweza shika hii F na A. Okay, yani in this case iko string 3 fret 2. Unashika na middle finger. So F na A. Aya, atika tuni hadi hapo. G. So, tulikuwa tumefika hapa. So, next unaacha kila kitu. Simple, gitaa ni simple. Kacha kila kitu chile string 2, 3 na 4. Uwata. Rubi F. Na Rubi C. So. Yo soy el que no hay tu año.
Nisikia tu sijui watu wanasema kuna watu wameendea the same progression. Ingua kama karanga. Okay, mi tu kitu nilikuwa napenda the guitar part of the song. Enye nilikuwa nasikia nasema hey. Sasa ni nilikuwa na maidia hapo hapo na guitar. At least okay, nilikuwa nimeenda full long. At least I'm back na nitatry ku reduce the interface yenye itakuwa ni kipost. Thanks guys again once more for the subscribers. Subscribe na mshare na mlike. Tunataka kufunza mazee. Comment sema ni gani, sema ni kitu gani unataka kufunzwa. Maybe next time tawafunza. Okay. This is for the ni practice ya vidole. That is in key C. C key G. In ya kufanya nini like uje okay nitizi ya vidole na kupick so that maybe next time nita unabinye nita wafunda hii na some other skills za gita. Anyway guys, thanks and bye bye for now. Peace.